Yeah. Ebana, ni noma sana, unaendelea kutizama Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Q la Chuga and Savage. Tuko backstage, unasikia kelele nyuma yangu, naona tuko na master wengi sana. Lakini tunapiga story kidogo, tuna Davizo kuhusiana na project yake mpya. Album mpya imetoka. Son of Mess, Davizo is here. Tunatafuta special moment. Video zone yaje. Hiyo wagu anrasta. Kama ka. Inakuwaje I say. First of all, hongera sana kwa album yako, bonge moja album. Thanks my blood. Thanks sana. Na tunatamani tupate moment nzuri kuweza kuizungumzia kiundani zaidi album. Kwanza tu promise kuhusiana na hiyo tunaweza kupata. Hiyo for real lazima hiyo iko pale. Noma sana. Yeah. Album tayari imekamilika, Son of Mess. Ngoma 12 kama sikosei na ushare hivi. Kitu gani ambacho kina yani unajisikiaje sasa hivi baada ya kukamilisha album? Yani najisikia vizuri actually kwa sababu na ngoma nyingi, so nilipotoa album nimejisikia vizuri kwamba zile ngoma ambazo zimebaki inabidi zitoke. Album imeandaliwa kwa muda kama wa siku ngapi, miaka mingapi, ni siku, ni miezi, ni muda gani album imeandaliwa? Hii album imeandaliwa kwa muda mrefu kama mamiaka, kwa sababu ngoma ambazo zipo zina zaidi ya miaka 3-4. Okay. Kwa hiyo ngoma ambazo unajua sometime in life ukitegemea hivi labda utafanya hivi hata utoe, so unaona no ngoma kwa nini zinakaa ndani alafu watu wanaelewa, so nikaamua nije na album tu. Album imetoka, tuko excited. Mimi nimepata nafasi ya kuisikiliza, lakini sijajua kwa watu wengine mapokeo yao imekuwa vipi. Umeshapata mrejesho kutoka kwa baadhi ya watu? Nimepata mrejesho pia kwa wasanii wenzangu, haswa wasanii wa Dar wa Arusha, wameniambia ni mrejesho mzuri sana. Aina noma selector, tusikuchoshe sana, tumeona huko kwenye show, tunakutakia show kali, lakini vile hongera tena kwa album kali mzee. Thanks my blood, thanks for supporting, thanks for actually na appreciate ambayo watu aswa wa nyumbani ambao wanafuatilia muziki wangu kwa sababu ndio wanaukuza alafu ndio wanaelewa. Unajua ukisikiliza album ya mtu unaelewa struggle, unaelewa effort anayoweka. So nashukuru sana. Nashukuru for the support. Ebana, huyu ni selector Davizo. Interview yake inakuja mapema iwezekanavyo kupitia Homeland Online Media. Tukireview albamu nzima. Tuko Kilombero. Endelea kuitazama, hii ni Homeland Online Media. Mimi ni Ghost, nyuma kamera ni Shafima picha. Bado tuna lead hapa ndani. Gang.